Nataka tu mtoto wangu akuwe na amani. Mm-hmm. Na for sure amani haiwezi patikana kama kitu yenye tulikuja hapa kutafuta haijapatikana bado. Mm-hmm. Kitu zake zipotelea tu hivyo usiniende surely. Sawa watu saa hii. Tuseme saa hii wako kwa police station, si ndio? Mm-hmm. Wakichukuliwa wapelekwe kotini, hiyo ni kesi. Mm-hmm. Itanisaidia na nini? Hakuna kitu itanisaidia nayo. Mimi nitakuwa naamka kila siku nikienda kotini sijui tunataka dana sijui nini. Hii mimi sitaki mambo na kesi. Mm-hmm. Mimi kenye nataka kujua ni vitu za mtoto wangu ziko wapi. True. Na mimi siku hapa nimekuja hata kesi. Mimi nataka tu hiyo kesi itatuliwe hapa. Kwa hii studio. Si nilikuja hapa? Hiyo kesi. Kama kuna venye wewe mwenyewe unaweza fanya. Hao watu watoke police station. Wakuje hapa. Beta. Tukuje tutatulie hiyo kesi hapa. Waseme vitu za mtoto wangu walipeleka wapi. Kama ni possible. Wakuje waseme. Vitu za mtoto wangu ziko wapi. Juu mimi hakuna kitu ingine imenieka hapa. Kitu imenileta hapa ni vitu za ndani venye zapatikana. Na niko nasikia tu vibaya. Utawezana ama ni kwa bebe? Ni kwa fiti. My guys, lazima tuende. Leta hii utaharibu msaudi. Yes. Watu wako na mchezo sana bana. Vibaya bana. Mike, nini inasema? Turaka inasema ni kuenda hivi. Mtu anaikaga mguu bana. Tutaanguka. Hiyo kitu seti vizuri bro. Tumeenda ma hideout. Zawezi. Unaona inatupeleka kwa kichaka. Weka. Venye nakuambia. Eh. Huku tunaweza aguzwa na champe. Hapana, champe shuka. Shuka. Wacha dudi hapa. Kama inaweza ibia. Hata hutusaidii. Tuende bro. Wewe utafanya giza igie bana. Before tukamate wezi. My guys, hii mambo itakagi pole, itakagi siro. Inatakaga bio. Yuki kuwa mtu wa pole pole. Kuna kitu tutapata. Director, hii kitu inatuonyesha ni kuenda hivi. Nikwambia turali bana, kurala ni biguni. Akwa wapi? Mkubwa aje kunipiga. Sasa nataka mtoto. Mtoto. I need chao. Mtoto wako wapi? Unaangua juu yako. Acha nimwangalie hapo. Mleta mtoto. Mtoto mgani? Ama hawa watu tuwaitie umma. Tuwaitie umma. Mangani? Itauma. Waite. Huyu hataki kutoa mtoto. Useme mtoto ni wa nani unatafuta. Acha nikwambie. Penye imefika unawapeana kwa umma. Mbona usitupeleke polisi na umpeleke? Leta si champe. Leta simu yako. Ya nani? Leta simu yako. Madam asikiangi. Ndio afone. Yangu. Kuna kitu umeongea naye kwa simu? Latest. Na madam. Leta simu. I need the smartphone, not that. Acha kuficha. Wewe. Ebu chukua simu ya huyu pige. We have to investigate everything. Kwa? Madam, mkubwa. Mnataka aje? Na mimi. Wewe nataka kwanza wewe. Utuambie mtoto after kupewa ulipeleka huko. Nileta huko. Sasa sijui aliweka mtoto wapi. Huko kwangu nakanga watoto. Mtoto wako wapi madam? Huko kwangu nakanga watoto. Niona hapa. Je, yuko? Leta simu. Acha. Leta. Peana, chukua. Leta. Asubuhi nani? Chukua. Si ni sawa, si basi mtoke mwende. Leta hiyo button. Shika. Mimi ndo nakupea chukua sasa endeni. Simwende. Acha kushika boss hivyo. Unashika nani? Na unadhani mimi ni kijana? Wewe, hebu niondoke pia wewe. Acha fala. Wewe madam. Mkubwa. Nitoke. Simisasa. Keti hapa chini. Keti hapa chini. Sawa, mwaniambia nikiache na mimi. Kwa simu yangu pia Dev. Nitakugonga. Nini unataka na simu yangu? Sawa, mtoto alipeleka wapi? Kama sipati mtoto unataka tufanye nini? Acha. Tumaize kesi mkubwa. Maize. Ah!
Tumaize hii kesi. Ule si kijana. Boss wako. Ah, watu watawaje. Tujuaje tumaize hii kesi. Mtoto mnataka simu. Mtoto wako wapi? Sio umetisha simu. Nauliza mtoto umepeleka wapi? Lakini umetisha simu. Yaani umesema ngoja ngoja mke tu nikichoma tu mafuta si ndio? Mimi unanileta ghetto. Waje nikuambie mkubwa. Mimi kama nataka simu. Tokeni. Sasa mkubwa mwanaka ni wanya aji. Na huku jio nileta mtoto. Nileta mtoto huku mimi sijui alipata kwa wapi. Sijui maisha hii kesi haraka mana. Mimi nashimoja kwa nyumba. Fundi huku. Unanileta kwa ghetto mpaka mnazima stima. Ndio muone sijafanya anything, si ndio? Kama ulikuwa unadhani sina anga mpaka hapa. Eh? Sikuwa mikilia hivyo lakini. Ndio yako. Stima ni zangu. Niweke password. Siweki, sio uko unaitisha simu lazima siweki. Utaweka hii. Siweki. Mwambie aweke password. Hebu shika umwambie aweke password. Weke password. Unaniambia uko kama nani? Hello. So, madam usiweke password yani, uone kama chambe. Yes. Hawa tunataka waniweke simu password. Password. Ama duwajane nayo. Password. Kita password ya mami. Pisibishane. Umesema ni wao. Umesema ni wao. Mkubwa. Mkubwa ya sijakula. Msanite kuzantezi ni kufanya nini. Tunataka kutafuta mtoto. Mwana kuosha simu yangu. We need password, eh? Mm. We need password. No, sinikoke tena. Lazima nitakuonga. Utaumia. We need password. We need password. Hatujakuja kubebeleza. Hakuna haja. Hii naona haina moto. Hmm? Na kama iko na moto pia iwekwe pin. Ni nini wewe? Weke password yako. We can't be here to talk. Sasa niweke. Mara kuosha simu yangu. Shiko weke. Nimekuambia. Anaweka kwa kama nani? Sasa niweke. Angalia wale watu. Wewe cheze na wao. Huyu hata hafai kuoga kama amesimama. Unasimama ukiwa na mtoto wewe. Unajua mtoto ni nini kwa hii maisha wewe? Uko na yeye. Mtoto. Atazina? Mzodo mkubwa kwa magoti na ni wengi sana. Hebu kaeti hapa. Eh? Keti huko. Sasa unawezaje uza mtoto hata kama ni kuongea? Eh? Mkubwa hii imeisha moto. I need the password. Sitaki ujinga. Guys, I need the password. Sasa hizi tabeba rapi. Ati nitaiweka venye nawekanga. Ndio hii ya ndroko. Lazima uweke password. Na kama huweki password, wacha nikuambie we are doing thorough investigation kwa hii nyumba yako. Kitu ambayo itakuletea shida. Kitu hebu tuanisha nguo moja one by one. Maybe hata mtoto inaweza kuwa maybe mtoto amefichwa na huko kwa manguo. Mtoto anafichwa kwa manguo kwani mtoto ni dori. Tuanisha one by one. Kwani mtoto ni dori? Yes. Sikuwezi umeharibika sana. Kwani mtoto ni dori ndio? One by one, champe. Do the necessary. That is your work. You are not here to tolerate nonsense. You are here to do the thorough investigation no matter what. Na hii password lazima utaweka. Ni nini wewe? Tutashida hapa tukikubembeleza kama. Kongo kwani kwa? Yaani, yaani. Mtoto anaweka kwa baa kwa nini? Wewe nitakutia uma. Utapigwa hapa. Kwani mtoto ni dori ndo namuuliza? Nimekuambia one by one. Haribu hizi kamera. Haribu. Sio. Unajua haribu? Haribu. Tokeni. Wazi waje niende nikatafute mtoto hii mwangalie kama nitampata huko. Wewe unataka nini? Eh? Nimsaidie kutafuta. Huyu jamaa ipo kwanza mfunge hapa chini. Kwani mtakupotea? Nataka kupotea. Nataka kupotea. Nataka nikuwa nataka kwenda kumtafuta hapo nje nione kama nimempata. Anauliza. Kwani mnatafuta newborn? Acha ujinga wewe. Utajua huko ni wapi. Nadhani sisi ni wajinga. Mie mkubwa, si mmoja ni mtafute tu. Juu sasa huyu madamu sijui amemweka wapi. Anajua ile kitu yote. Mimi sijui. Anajua kila kitu. Wewe. Sabi wewe. Okay, you want to overtake our power, si ndio? You want to overtake our power, right? Yeah? Yeah? Ni venye tu sheria ya Kenya. Eh? Ina wafavor nyinyi wanawake. Jaribu nishike. Itakuwa kama rape case, hii kesi. Jaribu nishike. Ujue kwa kwangu. Kumbuka kwa kwangu. Jaribu nishike. Itakuwa rape case hii. Sasa tunanyanyisha mukae. You are very stupid. Mbubwa. Nimekuambia one by one champi. Hakuna kubebeleza. We have to do the thorough investigation. Mtoto kwani yako hapo kwa mikono yake? Champi. We have to do the thorough investigation. Kwa bank. Wewe, wachana na huyo. Kwangu.
Sasa guys, simunipe mwanamke mmoja akuje a discipline huyu ama chief mmoja. Sikukufu. Sasa kwangu. Tabu imeangalia kwa hizi bag. Kila kitu. Angalia. Kwani mnatafuta newborn? Mkubwa, sijakula. Unasikia njaa? Joina. Pesa kuizi mwanamume haribika nyinyi. Umeangalia huko? Eh? Isikuwe bibi hata ameralishwa huko. Tokeni kwa chenye kitu ndio yangu nyinyi. No. Joina. No. Joina. Ndio Joina hapo wapi? Kwa mkubwa. Joina. Mkubwa. Abuni atokee. Mimi naitwa Joina. Kwa angalia kama ana. Mimi naitwa Joina. You are doing the thorough investigation. Joina. Joina. Mimi na mtoto huku wanaruji wanaona mtoto. Angalia. You are making me be confused because of you. Weke password. Tokeni kwa hii nyumba. Basi mtoke, weka kamera mbali. Ebu anza. Basi. Ngumwa mimi basi wazi. Niuliza madam, mpatie. Nimesema mtoka kwa nyumba. Sasa mbona kuna mtoto? Nataka password. Yeye yuko kwa simu. Naenda nikuwekea password. Wewe madam unakaa innocent. Eh, I'm very innocent by the way. Ebu weka password. Niuliza mimi. Hapo. Sawa magoza. Mimi kwanza wewe magoza unataka unasikia kama magoza mnataka inirudie. Magoza mnataka kuzungusha. Mnataka magoza kwa vipi? Mnataka magoza inirudie. Tumekuwa watoto. Ngozi hapa huyu ndama. Yes, tumekuwa watoto. Tunazungusha kama watoto. Ni pasa nini unataka kwanza? I have to investigate what I need to know. Piana si. Hiyo si maswali ya kuuliza. Anakaa kwa innocent. Kwani unamtaka? Mbona unamtetea mkubwa? Unasikia kitu huko? I'm very innocent. By the way, thank you. Nini mkubwa? Usikuje hapa mimi. Hapa tuko. Huyu kijana anatuzabaishi huyu kila kila mahali. Mkubwa. Mbona mkubwa mimi namleta kwa huyu na sijampeleka kwa mwingine? Wewe unaenda kwa mbona nimewaza kwa huyu? Yake password ya inbox. Hii namba 20. Tunapasa huyu kijana huyu. Na huyu akaeti chini. Na usi ni unga tena. Keti chini. Utakuwanga. Champe, do you necessary? Champe zimesema mimi ni innocent. Keti chini. Mata rules bene. Tumalize hii mambo vipi polepole. Huyu anamdanganya. Ampatie mtoto. Huyo akona mtoto mkubwa. Kuna mtoto hapo niko na yeye. Mkubwa, hebu angalia huyo mtamuuliza mtoto. Mimi najua mimi siwezi mpiga. Kuna mtoto hapo niko na yeye. Hata mtoto huyo akona mtoto mkubwa. Mtoto atakunyonga. Unataka kunyonga? Mkubwa unataka aje na huyu? Tunataka mtoto kijana na uache kutubeba. Eh, acha kutubeba utinga. Sasa mara kwa vizito mara unatupeleka kwa wanawake wengine na nani sisi hatuna kazi. Nimempeleka kwa nini? Nimempeleka kwa huyu. Yes sir. Nataka uniambie kitu moja. Yes sir. Who is this pastor? Pastor Emily. Mimi vina sijakula mkubwa. Pastor Emily ni pastor. Nasikia ja. Nataka usikie conversation iko hapa. Good morning pastor. I'm glad for what you did. Continue helping me. Unajua sasa hivi niko na shida. Huyo mtoto niliacha kwako na hope utamwangalia before nirudi. Akamwambia haina shida. You know I'm a pastor. I have to do so. Mtoto mwani uliacha kwa pastor? Wangu. Who is that child uliacha kwa pastor? Si mtoto wangu. Ndio nasema una mtoto mama. Akamwambia mtoto wenu. Pasta, pasta yako hapa. Hebu kwanza ifungue. Mbona mbona simu yako ina jiroko? Duni yangu. Yeah? Pasta, pasta nimeona amekwambia nini? Pasta akakwambia, "Yes, my girl. Lakini mtoto wako analiga sana. Hakunywi maziwa." Akamwambia, "Unasikia ni mtoto wako?" Tulia. Akamwambia, "Ni mtoto mwenyewe. Hata huyo mtoto ukitaka anaweza kuuzia." Okay. Kuna mtoto unauza. Wangu hata huyo mtoto ukitaka kununua naweza kuuzia. Pasta akamwambia, sikiza, pasta akamwambia, mimi hata ukitaka huyo mtoto naweza kuuzia. Akamwambia, "Wow, I love it. Can we meet on Saturday and talk? Do you know apart from preaching, I have una simu yake inajiroka." Anaonekana akona anaelewa. Mwambie simu yake. Anaelewa. Weka password. Leta.
Madam, what password? Do you love yourself? Who your pastor? Ati do you? Ebu? Shika. Nisaidie simu yangu director. Eka password. Usilete diyo inamulika guys. Tutabaki tu hapa kwa breakout. Eka password. Champe, hapo kuna hidden secrets. Ta kama niko na homa guys, I have to proceed no matter what. Ati apart from preaching, do you know I have another hideout? Which is that hideout? Huyo anaonekana anaelewa mambo. Beta tuone. Na alikuwa anakaa innocent. Kumbe wezi wanakaa hivyo. Mbaza kuniliko. Tambi kazi yako kwani inakushida ama nini? Lete, lete. Saizi kubebeleza. That is. Ishafunguka guys, eh? Yes. Nikisoma hapa nikaona pastor akamwambia, "Do you know I have another hideout secret apart from preaching?" Pastor akamwambia, huyo akamwambia, "Which one, pastor?" Akamwambia, "Unless we meet at the talk, you can summarize here so that I can understand your point." Akamwambia, "Naweza kuonyesha watu wananunuanga watoto and they buy them at a good fee." Pastor akamwambia, huyo akamwambia, "Wow, I love it. You know my girl, and I have a son. I will sell it to them." Akamwambia, "They will just add, just know they usually buy in dollars." Who is that? They just buy in dollars. Pastor akamwambia, "Make sure on Sunday after service umeachwa ndio tuweze kuongea." Pastor naye akasema aje. Sawa, anafanya deal na pastor. Sikiza. Akamwambia, "It's okay. It's okay, pastor. Then I usually admire you." Sikiza, "I usually admire you." Pastor akamwambia, "Same to me. Kwanza vyenye unakujanga mbele ya church and the way you dress, you really attract me with your thighs." Akamwambia, "Pastor, but for now let us do business only because I'm in queue of money." Akamwambia, "Money you'll get. We can make it even a good business than ever. I know you can. You are a hard work woman from Murang'a." Pastor. Pastor Emily. Huyu hata ni Pastor Emily ama ni pastor wa aina gani? Ndio ako na mtoto. Ndio ako na mtoto huyo. Hebu nisomee jina. Jina ni Pastor Emilician. Emilician. Is that a man or a woman? That is a man. That's a man. Emilician. My guys. Madam, sawa, umeona sasa mkubwa. Okay, sawa. Nataka uniambie, who is that pastor? Leta hii mwiko. Who is that pastor? Who is that? Director, zima hiyo camera. Alikuwa anataka ni who is that pastor? Kwake ni wapi? Wacha ujinga hata wewe, mimi hata unamjua. Umesema you have a son and a daughter you want to sell, right? Okay. Natuambia huyo. Who is that pastor? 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 Acha nikuonyesha hii miguu yako. Who is that pastor? Who is that pastor? Ebu ondoka hapo. Sema ukweli. Who is that pastor? Pastor mgani? Sitaki uonekane uchi wako. Who is that pastor? Who is that pastor? Who is that pastor? Who is that pastor? Eh? Me. Who is that pastor? Who is that pastor? Who is that pastor? Champion. Pastor, who is that pastor? Who is that? Nitampeleka kwake. Kwake ni wapi? Yeah? Yes. Watoto wako huko, uliacha nani huko, si ndio? Yeah? Yes. Uliacha mtoto kwa Pastor Emilician, eh? Pastor Emilician. You can hear, eh? Who is Pastor Emilician? Guys. Wapi? Huko? Wapi huko? Ana polisi na kanisa gani? Eh? Ni wapi huko? Mbona ndio hapo? Ngumu aje mbanga. Ajua mtoto bali yako. Eh? Ni wapi huko? Kweli madam. Yes. Eh? Sema kwa madam. Goja. Sema kazi wote basi niamke nikupeleke. Amuka, wake up. Ngumu unampiga polepole. Yeah. Hebu leta nikuone. Who is that pastor? Acha niamke niku. Amefanya utabika sana mwendelea yako. Tulikuwa na yeye hata.
Nani? Kwa mapenzi na yeye, si ndio? Mimi nataka kuwa mapenzi na mtu. Mimi na okay, who is that pastor? Ako. Uliacha mtoto watoto wako huko. Akakwambia kuna watu wanamwanga watoto indoors. Light. Sitaki jinga. Light now I'm not. This is Chucky, nitakufanya kitu baya. Acha nikupeleke kwa Devo, acha nikupeleke. Leta mko ingine ama kisu hapo. Ndio. Kuna kwa nini sasa upo nitakupeleka? Devo si nimesema nitakupeleka. Leta sahani. Unasema utanipeleka? Ndio kukuonyesha. Wewe, mbona unacheza na mimi? Mbona unacheza na mimi? Mbona unacheza na mimi? Eh? Si nimesema nitakupeleka. Tambe, mbona unashika hizi vitu zangu ukiwa? Achana na hii. Lazima mtoe mtoto. Si nimesema nitakupeleka sasa nitapia nini? Nimesema. You have to bring. Situendeni basi. Situende. Unasema tuende wapi? Nipeleke. Hiyo pasta anapulisha na kanisa gani? Lazima kuweza ajue tunamuendea. Pasta yuko. Na mbona unamuita pasta Emilician? Ananiombea. Ananiombea. Na si pasta. Eh? Na si pasta. Ndio. Okay, umeuza hawa watoto? Hawa watoto umeuza? Hapana, sijauza. Twende nilimuonyeshe. Hawa watoto umeuza? Eh? Hawa watoto umeuza? Sema. Hawa watoto umeuza? Eh? Joina ako huko? Ni joina ako kwa pasta? Eh? Sawa. Hebu achilia. Joina ako wapi? Joina ako huko? Wewe, unajua huyo pasta? Mimi pasta. Nilimuona mara moja. Unamjua huyo pasta? Nilimuona mara. Namjua. Namjua si yake. Yaani unasema haujui na usaimuona. Ni alipeleka mtoto huko? Mimi nilimuona mara moja tu. Nauliza aje, ni alipeleka mtoto huko? Eh? Ni huyu ndio alipeleka mtoto. Bona alipeleka. Bona ukupeleka watoto wako? Ana, devi mimi zinanga mtoto. Unanga mtoto unaweza. Na huyu umesema ni watoto wako? Sawa. Who is that son? Daughter son, who is that? Eh? Ni huyo. Yes. Ni watoto wa daktari. Daktari ndio alitupea watoto. Unasema hivyo juu daktari hayuko hapa, si ndio? Mimi hata mnaniuliza nini? Let's go to that pastor, right? Ndio. Twende. Baya mka. Amka. Simuni waje upi? Amka. Wewe unaenda kwa nani? Huyu anga amuoneshe kwa pastor. Mimi sijui kwa pastor. Amka. Mimi siamki. Amka, twende. Mimi siamki. Mimi lazima huyu ampeleke kwa pastor. Wewe amka twende. Situli. Mseme. Twende ni sipa si. Pastor anaishi wapi? Anaishi hapa chini. Tutampata sasa hii. Yes. Tutampata sasa hii. Let's go. Let's go. Twende. Aishi hapa chini anakaa huko juu. Wewe ndio unajua mimi ni mtu hebu na utakubali na nisi mimi ndo nimekuambia sipasi akupeleke hiyo juu yenye anajua. Sijui. Ngumu aje azupeleke. Unamjua ni kujifanya. Toka uende. Twende. Tukaone huyo pastor. Ni nini wewe? Hita. What is this? Hita. Hita. What is this? Mjinga. Kasi tu huku ni uongo tu. Yes. Let's go my friend. Kuja tuende. Twende. Zima tuone huyo pasta unasema. Twende. Bani mimi huko mmoja anajitoa aje. Tuweke token. Twende nyumbani. Twende. Simngoje niweke token. So ni si unasumbua. Twende. Twende wewe. Ndio acha kubishana. Si useme hapa tutapiga duru kwanza upate hapa naomba. Tapato hapa na Pigeni. Mzunguzi ni shtua mko kwangu. Pigeni. Unatishana na sisi manuru. Pigeni. Unaanza kuja hapa. Pigeni. Nataka kuona Pigeni. Mbona mnatusumbua? Wakati mimi. Mbona mnatusumbua? Eh? Mnatusumbua ndio maneno wa kuja kusaidia. Eh? Wacha pia. Acha kuja hapa chini. Ngoja mkubwa. Sasa pasta Vasa mizi kujui kwake. Lazima tuende kwa pastor. We have to do so. Hebu kwanza niandike namba. Niweke kwa ile book yangu. Lazima tuende. Mpe kwanza aweke password. Ndio utoe hiyo namba. Weka password. Ume confirm kama imeka? Weka vizuri. Hebu onyesha watu kama imewekwa.
because I hate brain game. Imeweko? Sawa, it's okay. Mtoto atasi wewe. Studio. Hawa watu wanaenda studio. Na mbona mnatusubua? Mnarudi studio. Kwanza wewe unaenda kulala huko. Tunarudi. Tunaenda pamoja na simu yake. Tunaenda pamoja na simu yake. Hiyo simu yake toa tu namba ya pasta. Only that. Alafu nirudishie simu yangu. Enda tuende nayo. Usimrudishie. Yaani investigate. Itapita. Tuende studio. My guys, hawa watu itabidi wakalale studio. Tuende. Tuende. Sina raha kubeba ile unga. Shika huyo. Ati wewe, hebu kwanza rudi hapa Leta hii. Na mimi sisikii kuanza mkubwa. Sasa ifanywa kitu baya. Si nimekwambia mali tuta kwa sasa tunaenda studio kufanya nini? Hebu ondoka hapo. Asitake tu haribu TV aanze kusema tumemharibia vitu za nyumba. Ati mtu anakulipa. Twende na hii. Enda nayo. Twende mami. Wewe. Acha ukinde. Kwani uko jaji? Ninakula mkubwa. Unataka kupotea? Siwezi kupotea. You have to go to studio. Okay. Just do this, eh? Tusibebeleze. Tafuta kufuli. Tafuta kufuli ya huko. Kufungia hapa. Tafuta. Yoi. Let's go for police. Simekataa kwenda studio. Utakuja kuonyeshana kwa huyo police. Let's go, let's go. Kwa elimu. Wewe, achwa huko. Nita. Musimuwashe, hani na yeye. Anaachwa huko. Ati. Azimekuja na yeye. Okay, my guys, I think the best thing we can do here, let me call police. Please, let me call police. Kwa nani? Goja, sasa mnaenda sema. Wewe si nimeona uko na pasta. Watoto wawili ako na wao wako. Itao pasta hapa. Siendi. Wewe na unasema unaacha kwa nani? Kwangu. Kwa nani? Timugo huko. Akinizungua anamwambia mpaka nitafute mtoto. Eh, unasema unaacha kwa nani? Hiyo pasta imbidi sana na mtoto. Unaacha. Acha huko. Anasema unaacha kwa nani? Nataka kuua ule mwingine. Unaacha kwa nani? Kwangu. Huko. Kwangu. Ndio nanyataka wao. Director, hebu tuendee polisi. Wodi kaja. Na wewe usitoke, usiingie hapa. Hebu enda kwanza ukae hapa. Pita. Usikalie kwangu. Unasikia? Kwanza enda ukulale chini ya bed. Ni chini ya bed. Jaribu. Jaribu. Nitakaa hapa. Wewe, ni vitu zangu nataka kuzuia. Jaribu. Hebu twende sana. Hitu this nonsense. Kwa hili nitokeni. Acha. Na simsema haraka. Wachana. Hawa watu wanatafuta hizo. Kama gamble. Amuka hata wetu ende. But I'm coming for you. Tunafunga hapa. Amuka. Bendeni. Tunamfungia hapa nje. Wacha. Kuna kitu iko sawa mkubwa. Huko ndani. Kuna kitu umeacha? Hakuna. Twende. Let's go. Funga na iko full. Wacha. My guys, cameras. Wewe unaona venye unajiletea mambo mingi. Acha tusije hapa. Chaniambia, who is that pastor? Pastor, we are coming for you. Kama unanifuatilia wewe, hata kama utakuja kuambiwa, just know I'm coming for you. I don't fear anything. Hata kama wewe ni nani. Hizo dora unasema, utaona kwenye zitakupeleka. I hate this nonsense. Yes, guys, mpaka huku. Stima zinafungwa ndio tuzute. Kwani udi akiateka huko? Paka ameenda amezima stima, sijui amefanya nini. Let's go. Twende, wacha ujinga. Hata wewe sijamalizana na wao. Hao watoto wenye mmekuwa mkipeleka huko. Kazi tu huko ni igirie hii. Nani? Kubwa. Sasa at least tumejua hideout yake. Huyo msichana anaishi hapa. Anaishi hapa. Twende. Twende.